Leo tunaendelea kujifunza kanuni za biashara hiyo ya carbon. Ni kanuni zipi hasa ambazo pengine wewe ukitaka kuanzisha au kuingia kwenye biashara hiyo wewe binafsi pia. Tunakumbuka tuliambiwa kwamba sheria inamtambua na kumruhusu mtu binafsi kufanya biashara hiyo. Sasa tunaendelea kujifunza zaidi na studioni niko na Ziku. Tuendelea kujifunza, karibu sana. Ni kwa leo tujue pia sifa za mpendekeza mradi. Mimi ndo nataka kupendekeza mradi wa carbon, labda kwenye shamba langu au kwenye kijiji changu au kwenye eneo ambalo ninaishi. Naona kama kuna sifa fulani hivi za mimi kuingia kwenye biashara hiyo, anatakiwa awe na sifa zipi? Biashara ya carbon inaongozwa na kanuni, taratibu, lakini pia na sheria. Sasa leo tutaongelea kwenye kanuni, tutaingia ndani kwenye kanuni, na hususan tutakuwa tunaangalia sehemu ya 5 ya kanuni za biashara ya carbon. Sehemu ya 5 sasa, kwa kujibu swali lako, imeainisha sifa kuu 3 ambazo mtu au taasisi ambayo inataka kuanzisha mradi wa carbon inatakiwa kuwa nazo. Sifa ya kwanza inasema ni lazima kwanza awe na utaalamu mahususi. Tunaposema utaalamu mahususi, maana yake ni kwamba kama unataka kuanzisha mradi wa carbon kwenye misitu, ni lazima uwe na utaalamu wa misitu. Lakini pia na kama utaenda kwenye masuala ya taka, lazima uwe na utaalamu namna gani ambavyo unaweza ukabadilisha taka kuwa biashara. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini sifa ya pili, uwe na uwezo wa kifedha, kwa sababu tunafahamu miradi ya carbon inahitaji fedha ya kuwekeza ili mradi uweze kuanza. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kifedha. Na sifa ya mwisho hapo sasa, ukituambia mtu anatakiwa awe na uwezo wa kifedha, tunazungumzia fedha gani? Na mimi naweza nikawa niko na kamilioni moja kangu nikajiona niko na uwezo wa kifedha. Ya, asante ndugu mtangazaji. Nadhani hili tumekuwa tukiliongea kwa maana ya kwamba miradi ya carbon inahitaji uwekezaji mkubwa. Unaweza siwe mkubwa sana, ila unahitaji uwekezaji kwa maana ya kwamba kwanza lazima uwe na uwekezaji ambao utaruhusu kuhifadhi, kama unaenda kwenye misitu, uhifadhi wa misitu, kwa maana kuna shughuli nyingi ambazo zinaambatana na uhifadhi wa misitu. Lakini cha pili ni fedha ambazo zinahitajika kwa ajili ya usajili wa huo mradi, kwa sababu tunafahamu miradi yote inatakiwa isajiliwe hapa ndani na msajili. Kwa kama mradi wako haujasajiliwa, moja kwa moja pia hauwezi ukaruhusiwa kuendelea na huo mradi. Kwa hiyo fedha kwa ajili ya usajili, na tumekuwa tukiongelea baadaye tutakuwa na kipindi mahususi ya gharama ambazo zinahitajika katika usajili wa miradi ya carbon. Lakini pia kuna gharama zingine ambazo zinahitaji kwa ajili ya mtu anayekuja kutathmini na kuhakiki mradi wako, nayo ni gharama kubwa ambayo inahitajika. Kwa jumla yake ukiziangalia ni gharama ambazo sio za mtu mwenye milioni moja tu aseme kwamba anaanzisha mradi wa carbon. lazima kabisa ni ufanye uwekezaji. Sawa. Sifa ya 3. Sifa ya 3 ambayo sasa tulikuwa tunaongelea ni lazima aweze kufuata taratibu za kisera na kisheria kama zilivyoainishwa, kwamba kwa mtu ambaye anaanzisha miradi ya carbon zinatakiwa afuate sheria zipi. Kwa lazima uwe na huo uwezo wa kufuata. Kwa sio tunajianzishia pasipo kuangalia sheria zinataka nini, sera zinataka nini kwenye miradi ya carbon. Sasa yawezekana wewe unaweza ukakosa ule utaalamu. Kwa kuwa utakuwa na fedha, na kwa maana ya kile kipengele cha pili, itabidi sasa uwatafute wataalamu, kwa sababu andiko la mradi wa carbon ni la kitaalamu ambalo sasa lina hatua nyingi. Kwanza lazima utajiridhisha kwa kufanya upembuzi yakinifu kwamba huo mradi unawezekanika kufanyika katika hilo eneo. Lakini kuna mambo mengi pale ya masuala ya kimazingira, lazima uwe na utaalamu wa kuangalia kwamba huo mradi unaenda kuathiri vipi mazingira mengine. Kwa hiyo kuna hizo taratibu
au matakwa ya kitaalamu ambayo unatakiwa uwe nayo ili uanze. Na ndio maana ikaweko kuwa ni kanuni namba 1 kwamba lazima utaalamu uwepo kwa wote. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto ambayo mwisho wa siku imekuwa ikirudisha nyuma kasi ya hii miradi. Lakini kitu cha pili ni fedha, kwa sababu tumekwisha kusema inahitaji uwekezaji wa kutosha. Kwa hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa hususan kwa wawekezaji wadogo ambao wanategemea fedha za afanye kitu kingine ndo apate fedha aweke huku. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, lakini namna ambavyo pia hii biashara inafanyika, wengine wamekuwa wakipata changamoto namna ya kumpata mteja. Kwa hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba watu wengi, hususan wale ambao wanaanza, anakuwa bado hajajua mnunuzi amtoe wapi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili wapendekeza miradi wengi. Lakini uzuri ni kwamba sasa hivi kuna majukwaa mbalimbali ambayo yameanzishwa ya wapendekeza miradi, ambapo wapendekeza miradi wote wanakutana na wanajaribu kubadilishana mawazo na kuona namna gani wanaweza wakatatua hizo changamoto chache. Kwa mujibu wa kanuni zetu, hususan hiyo sehemu ya 5 ya kanuni za biashara ya kaboni za mwaka 2022, ukisoma ile ibara ya 24 inakupa vigezo au sifa za mradi ambao unatakiwa kusajiliwa. Cha kwanza, mradi wa kaboni tumeambiwa lazima umesajiliwa na msajili. Kwa hiyo ndio sifa kuu. Kwa hiyo kama mradi wako haujasajiliwa na msajili wa miradi ya kaboni, moja kwa moja unakuwa umekosa sifa ya kuwa ni mradi wa kaboni. Lakini sifa zingine sasa, ukienda kifungu cha 2 unakutana na sifa karibia 10 ambazo zinaonyesha kwamba mradi wa sasa ndio mradi wa kaboni ambao utakidhi. Zipo sifa karibia 10, lakini kubwa ya hizo sifa, kwanza lazima kuwe na uwazi. Hii tumekuwa tukiongea sana kwamba mpendekeza mradi ni lazima aonyeshe kwa uwazi namna mradi huu utakavyofanyika. Kwa maana lazima afanye hesabu zake, aonyeshe ana uwezo wa kuzalisha viwango vya kaboni vingapi kwa mwaka. Lakini pia lazima aonyeshe namna ambavyo mradi wake utaenda kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana zile athari za mazingira. Lakini sifa nyingine kubwa ambayo iko pale ni kuonyesha ni kwa namna gani mradi wake utaenda kuchangia kwenye mpango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ambao tumesema huu mpango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ndio ambao unazaa hii biashara ya kaboni. Kwa hiyo ni lazima sasa aonyeshe ni kwa namna gani mradi wake wa kaboni utaenda kuchangia kwenye mpango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni sifa nyingine kubwa ambao mradi wa kaboni unatakiwa uwe na za msingi, za muhimu. Ya kwanza nasema uwe unaendana na sera, sheria na mikakati ya kitaifa, kwa sababu tunajua hii biashara ipo kisera zaidi. Kwa lazima biashara yako iwe inaendana na sera, sheria na mikakati ya kitaifa. Ya pili tumesema uonyeshe jinsi mradi unavyochangia katika mchango wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Hii tumeshaiongelea. Lakini ya tatu, uzingatie sekta za kipaumbele za kitaifa katika biashara ya kaboni. Kama unakumbuka ndugu mtangazaji, vipindi vya mwanzo tuliweza kuainisha sekta 7 ambayo nchi yetu imevipa kipaumbele. Kwa hiyo ni lazima mradi wako uwe ndani ya hizo sekta 7 za kipaumbele ambazo nakumbuka kama misitu, kilimo, nishati, usafirishaji. Kwa hiyo biashara yako ijikite katika hizo sekta 7 ambazo ndizo kipaumbele katika nchi yetu. Lakini ya 5, uwe na udhibitisho wa umiliki wa mali inayohusika katika mradi. Na hii nayo ni changamoto kubwa ambayo imekuwa ikiwakumba wapendekeza miradi, lakini pia na wananchi.
unaweza ukasema una shamba. Ni kweli shamba unalo. Je, tukitaka nyaraka za kuonyesha kwamba hilo ni shamba lako utatudhibitishia? Sasa hiyo ndio imekuwa changamoto. Kwa hiyo naposema kwamba mimi namiliki msitu kwenye shamba langu, kwanza lazima ujihakikisha kwamba una nyaraka zote ambazo zinaonyesha kwamba wewe hilo shamba ni la kwako. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini pia kama unasema sisi kama kijiji au tuna msitu wa kijiji, ni lazima iwepo nyaraka inaonyesha kwamba huo ni msitu wa kijiji. Kwa hiyo hizo nyaraka ndizo za msingi kuwa nazo. Bila hizo huo mradi hauwezi kusajiliwa, kwa sababu tutaamini vipi kwamba huo mradi kweli au hiyo mali ambayo inaenda kutumika kwenye huo mradi ni ya kwako na haujapokonya watu wengine. Kwa hiyo hizo ndizo sifa 5 mahususi ambazo huyu mpendekeza mradi anatakiwa kuwa nazo, lakini jumla ziko 10. Mradi ili utambue kama ni mradi wa carbon unatakiwa kuwa na hizi sifa 10. Sababu mradi wale watu wanaotathmini kwa maana ya vile ofisi ya msajili wanachoangalia ni hizi sifa 10 ambazo mradi wa carbon unatakiwa kuwa nazo. Lakini pia unaweza ukawa na mradi una sifa lakini mpendekeza mradi huna sifa. Kwa hiyo moja kwa moja pia hawezi ukasajiliwa. Kwa hiyo wanaangalia kwanza kwenye sura, kwenye ile sehemu ya 5 ambayo ndipo tunajikita zaidi. Wanaangalia ile ibara ya 23 ambayo inaonyesha sifa za huyu mtu ambaye anapendekeza mradi. Zile sifa kuu 3 anazo. Lakini cha pili ambapo wanakuja sasa kwenye ile ibara ya 24 ambapo wanaangalia huu mradi umekizi zile sifa 10 ambazo mradi wa carbon ambao unatakiwa kusajiliwa unazo. Kwa hiyo ukikosa maana yake hauwezi kusajiliwa. Sasa tuchukulie mfano sasa umesajiliwa, swali lako la pili. Umeshasajiliwa sasa. Lakini mwisho wa siku tunakuja ni kitu gani kitasababisha huu mradi ufutiliwe mbali. Sasa hiyo ni mada ambayo kuna kipengele mahususi ndani ya kanuni ambacho kinaonyesha makosa ambayo yanaweza yakapelekea mradi wa carbon ukafutiliwa mbali. Moja ya makosa ambayo yanaweza kusababisha, manake kwanza ni kukiuka zile kanuni ambazo tumejiwekea. Kwenye kanuni kuna mambo mengi tumejifunza. Lakini moja ya kanuni kubwa ambayo ipo pia, kuna swala la uwazi. Pale ambapo serikali itajiridhisha pasipo na shaka kwamba kuna viashiria vya ubadhirifu au hakuna uwazi wa kutosha, ule mradi unaweza ukafutwa. Ya cha kwanza ambacho naweza nikaambia, tusikalili aina ya mradi. Unajua sasa hivi watu wanajua kumwambia tu biashara ya carbon anawaza msitu. Lakini tukienda kwenye kanuni zetu tukaangalia zile sekta za kipaumbele, tunaangalia kwenye maeneo yetu. Kwa mfano kama sisi ni wakulima, sio lazima tuende kwenye misitu, lakini tunaweza tukaangalia sisi wakulima tunaweza tukafanya mradi gani ambao unaweza kwanza ukatusaidia katika uzalishaji wetu wa chakula, lakini cha pili tukaongeza tija. Leo kulikuwa kipindi cha kwanza kabisa kilikuwa kinaongelea kuongeza tija. Sasa kuongeza tija ni pamoja na miradi ya carbon. Mradi wa carbon unakuja kuongeza tija kwenye kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya kila siku. Kwa hicho ni kitu ambacho naweza nikawaambia watu ndio cha kuzingatia kabisa. Lakini cha pili ni kuhakikisha wanatafuta wataalamu ambao wanauelewa kwenye hii miradi ya carbon. Usije ukaanzisha mradi pasipokuwa na mtaalamu ambaye anaelewa hii uanzishaji wa hii miradi na taratibu zote za ndani ya nchi namna kuanzisha hii miradi. Nadhani hayo ndio mambo makuu ambayo mtu kama anataka kuanzisha anatakiwa kuwa nayo. Kama yeye hajui kipaumbele, basi amtafute mtaalamu amsaidie. Atamwambia kulingana na shughuli unazofanya, ukifanya hiki kitakusaidia kuongeza tija kwenye unachokifanya, lakini kitakupa uwezo wa kuingia kwenye biashara ya carbon. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.